Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka taasisi Educare. Leo mtakuwa katika somo la sayansi na katika mada isemayo mfumo wa upumuaji. Kwamba tutaanza kuangalia maana ya upumuaji. Sema kwamba upumuaji ni kitendo cha kuvuta hewa ndani ya mapafu na kuitoa nje. Hewa inayoingia mwilini ina mchanganyiko wa gesi mbalimbali. Hewa inayoingia huwa na kiasi kikubwa cha gesi ya oxygen, lakini hewa inayotoka huwa na kiasi kikubwa cha gesi ya carbon dioxide. Na kwamba upumuaji ni kitendo cha kuvuta hewa ndani ya mapafu na kuitoa nje. Kuna hewa ambayo huvutwa ndani ya mapafu ni hewa ya oxygen, na ambayo hutolewa nje ya mapafu tunakwamba ni hewa ya carbon dioxide. Na hewa hii ya oxygen inaweza kupatikana kutoka kwa mimea, na vile vile hewa ya oxygen ambayo inatumiwa kupumulia upatikana zaidi kutoka kwa mimea, ambapo kwa kutoa gesi ya oxygen ambayo inatumiwa na wanyama katika upumuaji, na vile vile mimea hiyo huweza kupata gesi ya carbon dioxide pindi mnyama ambapo anatoa gesi ya carbon dioxide nje ya mwili. Jedwali la hewa inayoingia na kutoka nje ndani ya mwitangalia ni kwa kiasi gani hewa inayotoka na kuingia ndani ya mwili. Kwa na aina ya gesi, chupa ya pika kwa ni gesi inayoingia na gesi inayotoka. Tangalia gesi ya kwanza hapa, aina ya gesi tunakomba ni nitrogen. Nitrogen inaingia kwa 78% katika mwili wa binadamu, na gesi hii pia huweza kutoa kwa 78% katika mwili wa binadamu. Gesi ya pili ni gesi ya oxygen. Oxygen yenyewe huingia kwa 21% katika mwili wa binadamu, ambayo inatoka katika mfumo wa upumuaji na kuweza kutoa kwa 16.46%. Gesi ya tatu ni gesi ya carbon dioxide, ambayo gesi hii yenyewe inaingia katika mwili wa binadamu kwa 0.03% na kuweza kutoka kwa 4.47%. Gesi nyingine huingia kwa 0.97% na kuweza kutoka kwa 0.97%. Gesi ya oxygen hutumika kuunguza vyakula mwilini na kuzalisha nishati. Tunaona kwamba hiyo ni kazi mojawapo ya gesi ya oxygen katika mwili wa binadamu. Inatumika hata kuunguza chakula. Kingine kwamba mchakato wa uunguzaji wa chakula huzalisha gesi ya carbon dioxide. Tunaona kwamba tunapotumia gesi ya oxygen katika kuunguza chakula ndani ya mwili wa binadamu, hii hupelekea kuweza kuzalisha gesi ya carbon dioxide. Na gesi hii ni lazima itolewe nje ya mwili, kwa sababu ikibaki mwilini hubadilika na kuwa sumu ambayo inaweza kuathiri mwili wa binadamu. Kwa baada ya kuwa gesi ya oxygen imeweza kutumia kwa kuunguzia vyakula, hubadilika na kuwa katika gesi ya carbon dioxide, ambayo gesi ya carbon dioxide ni lazima iweze kutolewa nje ya mwili, kwa sababu inapozidi kuendelea kukaa ndani ya mwili hubadilika na kuweza kuwa sumu ambayo inaweza kupelekea madhara katika mwili wa binadamu. Tangalia sehemu za mfumo wa upumuaji na kazi zake. Mfumo wa upumuaji umeundwa na sehemu mbalimbali kama ifuatavyo. Tunaona sehemu ya kwanza ni pua, koromeo, bomba la kupitisha hewa au trachea, vile vile bronchi, mapafu na viriba hewa au alveoli. Hizo ndo sehemu ambazo zinaunda mfumo wa upumuaji. Tukianza na sehemu ya kwanza ambayo ni pua. Tunasema kwamba pua hii ni organi ya kupokea na kupitisha hewa inayoingia na inayotoka kwenye mapafu. Tunaona kwamba pua yenyewe ni organ ambayo inaruhusu katika kupokea na kupitisha hewa inayotoka kwenye mapafu. Kwa hiyo hewa inapoingia katika mwili wa binadamu hutumia pua na kuweza kutoka vile vile katika mapafu kupitia pua. Vivyo hivyo kwa pua ina vinyweleo na unyevunyevu. Vitu hivi huzuia uchafu na vidudu kuingia kwenye mapafu.
na kwamba katika pua pia huwa na vinyweleo na unyevunyevu ambapo vitu hivyo vya kazi yake kubwa katika pua husaidia kuweza kuzuia uchafu na vijidudu visiweze kuingia katika mapafu. Vile vile pua upasha joto hewa inayoingia ili iingie na pia kwa kazi nyingine ya pua katika mwili wa binadamu kwamba inasaidia kuweza kupasha joto, kupasha joto hewa inayokuwa inaingia ndani ya mwili. Tuangalia katika picha hii ni mchoro unaoonyesha sehemu mbalimbali za mfumo wa pumuaji. Tukaangalia hapa jo, hii ni sehemu ya pua. Huku ni koromeo, trakea ndio hii hapa chini. Pafu na mapafu. Tukaangalia katika sehemu hii, tunaonyesha kwamba hii ni sehemu ya mapafu na katika sehemu hii hapa ndio sehemu ya alveoli au viriba hewa. Tukiangalia tena katika upande huu, hizi ni mbavu. Hapa pembeni, hizi ndio kwamba ndizo mbavu. Na vile vile tukiangalia hapa chini katika trachea, ukija huko chini imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu hizi tunaziita kwamba ni bronchi. Kwa hiyo ndio mchoro unaoonyesha sehemu mbalimbali za mfumo wa upumuaji. Joto la mwili, unyevunyevu kwenye pua husaidia kuongeza unyevu kwenye hewa inayoingia ili isikauke, isikaushe sehemu inayopita. Inashauriwa kupumua kwa kutumia pua badala ya mdomo. Hii kwa sababu mdomo hauna vinyweleo vinavyozuia uchafu na vijidudu kupita na kuingia kwenye mapafu kwa njia kama ilivyo kwenye pua. Tunaona kwamba mtu anapopumua kutumia mdomo ana hatari kubwa kuweza kupata vijidudu na uchafu kuweza kuingia katika mapafu, sababu mdomo wenyewe mara nyingi tunakuwa mdomo wenyewe hauna vinyweleo ambao vitaweza kuzuia vumbi au uchafu na wadudu kuweza kuingia katika mapafu, isipokuwa pua ambayo yenyewe ina unyevunyevu na vinyweleo ambao wenyewe kazi yake kubwa ni kuweza kuzuia uchafu na wadudu kuingia kwenye mapafu. Kwa tunashauriwa wakati kupumua kupumua kutumia pua. Sehemu nyingine ni koromeo. Sasa kwa baada ya hewa kupita kwenye pua huingia moja kwa moja kwenye koromeo, na kazi ya koromeo ni kupokea hewa kutoka kwenye pua na kuipitisha hadi kwenye trakea. Kwa baada kwa hewa imeshaingia puani huenda moja kwa moja hadi kwenye koromeo, na baada ya kutoka koromeo hewa hii huenda moja kwa moja katika trakea. Na kwamba koromeo limeundwa na misuli minene iliyo ili kuiwezesha hewa kupita bila kikwazo. Tuna kwamba koromeo yenyewe ni sehemu ambayo imeundwa kwa misuli minene ambayo inasaidia hewa iweze kupita bila kuwa na kikwazo chochote. Misuli hii inaweza kufanya koromeo kwa wazi wakati wote ili hewa iweze kupita vizuri. Sehemu nyingine ni trakea. Trakea pia ni miongoni ya sehemu ya mfumo wa upumuaji. Kwa kwamba trakea hili ni bomba refu la kupitisha hewa ambalo limeanzia chini ya koromeo kuelekea kwenye mapafu. Na kwa baada kuwa hewa imetoka kutoka koromeo huenda moja kwa moja kwenye trakea. Na trakea tuna kwamba yenyewe inaundwa na bomba refu ambalo limeunganishwa chini ya koromeo kuelekea kwenye mapafu. Kwenye kazi yake kuweza kuchukua hewa katika koromeo na kuipeleka moja kwa moja katika mapafu. Mwishoni bomba hili limegawanyika katika sehemu mbili, yani bronchus. Kama tunaona katika mchoro wetu, trakea baada ya kufika chini sehemu ya mapafu imeweza kugawanyika katika sehemu mbili, ambapo sehemu hizo mbili tunaziita kwamba ni bronchus. Kazi ya trakea ni kupitisha hewa kutoka kwenye koromeo kwenda kwenye mapafu kupitia kwenye bronchus. Na kwamba baada ya kuwa hewa kutoka katika koromeo na kwenda katika trakea, tunakwamba katika sehemu ya trakea inagawanyika katika sehemu mbili ambazo tunaziita kwamba ni bronchus. Kwa hewa hiyo hupita kutoka katika trakea huenda katika mapafu kutoka kwenye trakea kupitia sehemu hizi mbili ambazo tunaziita bronchus. Ndani ya bronchus kuna ute unaosaidia kunasa uchafu na vijidudu visiingie ndani ya mapafu. Tunakwamba pia katika bronchus hizi mara nyingi huwa na ute ambazo ute hizi kazi yake kubwa ni kuweza kuzuia uchafu na vijidudu visiweze kuingia katika mapafu.
Kitu kingine au sehemu nyingine tunakwamba ni mapafu. Mapafu kwa binadamu ana mapafu mawili, moja upande wa kushoto na upande wa kulia. Na kwamba mwili wa binadamu umeundwa na mapafu mawili ambao moja anakaa upande wa kushoto na mwingine ukaa upande wa kulia. Kazi kuu ya mapafu ni kuweza kuruhusu gesi ya oksijeni kuingia kwenye damu ili kuipeleka kwenye seli za mwili kwa ajili ya kuzalisha nishati. Tumeona kwamba kazi kubwa ya mapafu katika mwili wa binadamu yenyewe inahusika na kuweza kuruhusu gesi ya oksijeni kuweza kuingia katika damu. Na baada ya katika damu, gesi hiyo upewa katika seli za mwili kwa ajili ya kuzalisha nishati ndani ya mwili wa binadamu. Pia tunakuwa mapafu yenyewe pia inaweza kupokea gesi ya carbon dioxide kutoka kwenye damu ili itolewe nje ya mwili kwa njia ya upumuaji. Pia tunakuwa kazi nyingine ya mapafu yenyewe ni kuweza kupokea gesi ya carbon dioxide kutoka kwenye damu ili iweze kutolewa ndani ya mwili au nje ya mwili kupitia upumuaji. Na mapafu yote mawili hufanya kazi kwa wakati mmoja ili kuhakikisha kwamba hewa inayoingia, hewa ya oksijeni inayoingia kutoka katika bronkasi huenda moja kwa moja kwenye damu, na vile vile hufanya kazi kuhakikisha kwamba gesi ya carbon dioxide inatolewa nje ya mwili wa damu kupitia upumuaji. Sehemu nyingine ni alveoli au viriba hewa. Tunaona kwamba hivi ni vifuko vidogo vidogo vya hewa ndani ya mapafu ambapo mbadilishano wa gesi hufanyika. Tunaona kwamba kitu kingine ni alveoli, kwamba kazi kubwa ya alveoli, tunaona kwamba alveoli hivi ni vifuko vidogo vidogo vya hewa ndani ya mapafu ambazo zenyewe kazi yake ni kuweza kupeleka mbadilishano ya gesi kuweza kufanyika sehemu. Kwa tunao alivile kazi yake inaruhusu gesi au mbadilishano wa gesi kuweza kufanyika ndani yake. Na baada ya kutangalia zoezi letu kwa ufupi ambayo tutakuwa tukamishia somo letu kwa siku ya leo. Na sasa la kwanza nasema nini maana ya upumuaji? Je, unaelewa nini kuhusu upumuaji? Swali la pili nasema kwamba orodhesha sehemu za upumuaji. Tutaweza kuonyesha sehemu za upumuaji kama tulivyosoma katika somo letu. Na sasa tunasema kwamba eleza kazi ya pua katika mfumo wa upumuaji. Je, unafahamu pua ina kazi gani katika mfumo wa upumuaji? Na sasa tunasema kwamba eleza ni kwa namna gani gesi ya oksijeni inavyotumika katika mfumo wa upumuaji. Je, unafikiria kwamba gesi ya oksijeni inatumikaje katika mfumo wa upumuaji? Na baada ya kuangalia mada yetu inayohusu mfumo wa upumuaji, kipindi kilichopita tutaweza kuangalia maana ya upumuaji na sehemu mbalimbali zinazounda mfumo wa upumuaji. Leo tutaweza kuangalia umuhimu wa upumuaji, na kabla hatujaanza kuelezea umuhimu wa upumuaji, tutaangalia mchoro wetu hapa chini ambao unatuonyesha namna ambavyo hewa inaweza kutoka na misuli ya mbavu. Tuangalia katika mchoro wetu wa kwanza, hii inaonyesha kwa namna gani hewa inavyoingia ndani ya mwili, na mchoro wetu wa pili unaonyesha kwa namna gani tunaweza kutoa hewa ndani ya mwili. Misuli ya mbavu ndio hii hapa, ni misuli ya mbavu. Kama hewa inavyoingia, misuli ya mbavu hutanuka, na hewa inapokuwa inatoka na kwamba misuli ya mbavu huweza kusinyaa. Na hichi hapa chini ndio tunaita kwamba ni kiwambo. Baada kuangalia mchoro wetu, tutaangalia kwa kuangalia umuhimu wa upumuaji kwa binadamu. Mmoja, tuna kwamba binadamu huhitaji gesi ya oksijeni mwilini ili kuwezesha seli za mwili kufanya kazi vizuri. Na kwamba kazi ya kwanza ya upumuaji ni kwamba mwili wa binadamu unahitaji gesi ya oksijeni ambayo inawezesha mwili kuwezesha seli za mwili kufanya kazi vizuri. Vile vile gesi ya oksijeni hutumika kuunguza chakula ili kuupa mwili nishati. Tunapokuwa katika upumuaji, gesi ya oksijeni inayotumika katika upumuaji mwilini inatumika katika kuunguza vyakula ili kuweza kuipatia mwili nishati. Na yanasema kwamba upumuaji husaidia kutoa gesi ya carbon dioxide ambayo hutengeneza sumu mwilini
na kuleta madhara. Pia tunakwamba faida nyingine ya upumuaji ni kwamba inasaidia kuweza kutoa gesi ya carbon dioxide nje ya mwili. Baada ya kuwa oxygen za kuunguza vyakula, na kwamba inatengeneza gesi ya oxygen ambayo hii inaweza kuleta kubadilika na kuwa sumu pili inapozidi kukaa ndani ya mwili wa binadamu. Kwa upumuaji inasaidia kuweza kutoa gesi ya carbon dioxide nje ya mwili ili isiweze kuleta madhara. Nyingine tunasema kwamba upumuaji husaidia kutengeneza sauti. Pia tunasema kwamba mtu anapokuwa anapumua pia inamsaidia kuweza kutengeneza sauti. Baada ya kuangalia umuhimu wa upumuaji, tangalia moja kwa moja namna upumuaji unavyofanyika. Je, ni kwa namna gani upumuaji unavyofanyika? Mchakato wa upumuaji umegawanyika katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuingiza na kutoa hewa kwenye mapafu. Na kwamba katika upumuaji umegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo tunasema hatua ya kwanza ni kuweza kuingiza na kutoa hewa kwenye mapafu. Hatua ya pili ni mabadilishano wa gesi katika mapafu. Hatua ya pili ni kwamba baada ya kuwa hewa imeshakwisha ingia kwenye mapafu, hatua ya pili ni mabadilishano ya gesi katika mapafu, ambapo baada ya kuwa gesi ya oksijeni imeshakwisha katika mapafu, moja kwa moja huingia katika damu. Kuingia na kutoka kwa hewa kwenye mapafu, tunaona hatua moja baada ya nyingine. Tuangalia hatua ya kuingiza na kutoa hewa kwenye mapafu. Tuangalia katika mchoro wetu hapa, tunaona ni kwa namna gani hewa huweza kuingia na kuweza kutolewa kwenye mapafu. Tuangalia hapa juu, hii ni sehemu inaitwa kiriba hewa, na hapa ndio capillaries au mishipa. Hapa chini ni gesi ya oxygen inayoingia kwenye damu. Tunaona kwamba baada ya kuwa gesi ya oxygen inaingia katika mapafu, moja kwa moja huingizwa katika damu. Kwa tunaona kwamba ni gesi ya oxygen inayoingia kwenye damu ndio hapa. Hapa chini tunaonyesha kwamba ni seli hai nyekundu za damu. Tuangalia hapa, kuna rangi iliyokoza katika sehemu ambayo inaonyesha kwamba hizi ni seli hai nyekundu za damu. Tukija tena upande huu, tunaona kwamba gesi ya carbon dioxide inayotoka kwenye damu. Hizi tunaonyesha kwamba gesi inayotoka kwenye damu. Hii mishale inayoonyesha ndani ndio tunasema kwamba ni gesi ya carbon dioxide inayotoka kwenye damu. Na hii mishale ambayo yenyewe inaonyesha kwamba inatoka nje ndio gesi ya oxygen inayoingia kwenye damu. Tukaangalia hapa katika mchoro huu ambao kuna rangi iliyokoza nyekundu, hizi ndio seli hai nyekundu za damu ambazo gesi ya oxygen hutoka na kuweza kuingia katika seli hai nyekundu hizo za damu. Tunasema kwamba kuingia hewa kwenye mapafu, mtu anapovuta hewa, kiwambo hushuka chini, pia misuli iliyopo katikati ya mbavu hukoza na kufanya mbavu kupanda juu. Na kama mtu anapokuwa anaingiza hewa ndani ya mwili, mapafu kiwambo hushuka chini na misuli iliyopo katikati ya mbavu hukaza na kufanya mbavu kupanda juu. Hivyo kutoa hewa kwenye mapafu, na kama mtu anapokuwa anatoa hewa kwenye mapafu, mtu anapotoa hewa nje ya mapafu, kiwambo hupanda juu, mbavu hushuka na misuli kati ya mbavu hulegea. Tangapia mabadiliko ya gesi katika mapafu. Ni namna gani, baada ya kuangalia namna ya kuingiza na kuweza kutoa hewa kwenye mapafu, tangalia mabadiliko ya gesi katika mapafu. Tangapia mabadilishano wa gesi ni kitendo kinachowezesha damu kupata gesi ya oxygen iliyovutwa ndani ya mapafu na kuweza kutoa gesi ya carbon dioxide iliyozalishwa na seli za mwili. Tuna kwamba mabadilishano ya gesi katika mapafu, tuna kwamba hichi ni kitendo ambacho kinawezesha damu kupata gesi ya oxygen iliyovutwa ndani ya mapafu na kutoa nje gesi ya carbon dioxide ambayo yenyewe inazalishwa katika seli za mwili. Baada hapo tutaangalia hewa inayoingia ndani ya mapafu.
na hewa inayotoka nje ya mapafu. Hewa inayoingia ndani ya mapafu huwa na gesi ya oxygen na kiasi kidogo cha gesi ya carbon dioxide. Vile vile hewa inayotoka kwenye mapafu ina kiasi kidogo cha hewa ya oxygen na kiasi kikubwa cha gesi ya carbon dioxide. Na kwamba gesi hewa inayoingia ndani ya mwili au ndani ya mapafu mara nyingi huwa na kiasi kikubwa cha oxygen na kiasi kidogo sana cha gesi ya carbon dioxide, lakini hewa inayotoka nje ya mapafu huwa na kiasi kidogo cha hewa ya oxygen na kiasi kikubwa cha hewa ya carbon dioxide. Sababu hewa ya carbon dioxide inapokuwa katika mwili na kwamba hubadilika na kuwa sumu ambayo inaleta madhara katika mwili wa binadamu. Vivyo tunasema kwamba hewa inayoingia kwenye mapafu huwa na unyevu. Tutaangalia hewa inayoingia ndani ya mapafu na hewa inayotoka nje ya mapafu. Tunasema kwamba hewa inayoingia huwa na gesi ya oxygen na kiasi kidogo cha gesi ya carbon dioxide. Na kwamba hewa inayoingia katika mapafu mara nyingi huwa na kiasi kikubwa cha gesi ya oxygen na kiasi kidogo cha gesi ya carbon dioxide. Vile vile hewa inayotoka nje ya mapafu, tunasema kwamba hewa inayotoka nje ya mapafu ina kiasi kidogo cha hewa ya oxygen na kiasi kikubwa cha hewa ya carbon dioxide. Hewa inayoingia kwenye mapafu huwa na unyevunyevu kidogo, lakini hewa inayotoka kwenye mapafu yenyewe ina unyevunyevu mwingi. Hewa inayoingia mwilini ina baridi, lakini hewa inayotoka huwa na jotoridi kubwa. Tunakumbuka vile vile hewa ambayo inaingia ndani ya mwili mara nyingi huwa ni ya baridi, lakini hewa hii baada kwa inatolewa ndani ya mwili huwa na jotoridi kubwa. Baada kuangalia tofauti kati ya hewa inayoingia kwenye mapafu na hewa inayotoka nje ya mapafu, tutaangalia sababu zinazobadili kasi ya upumuaji. Moja, tuna kwamba ni mazoezi au kazi. Mazoezi au kazi pia ni sababu moja ambayo hupelekea mabadiliko au kasi ya upumuaji. Unapokuwa unafanya kazi ngumu inapelekea kuongeza kasi ya upumuaji na kuruhusu gesi ya oxygen mwilini kwa ajili ya kupunguza chakula. Kingine tena ni hofu na hasira. Unapokuwa na hofu na hasira pia inapelekea kuweza kupelekea mabadiliko katika upumuaji. Unapoweza kuwa unaongeza kasi katika upumuaji. Nyingine ni upungufu wa damu. Upungufu wa damu pia huweza kupelekea kuongeza kasi ya upumuaji. Nyingine ni umri, kiwango cha joto. Hivi vitu vyote huweza kupelekea mabadiliko katika kasi ya upumuaji. Baada ya kuangalia mabadiliko katika kasi ya upumuaji, tutaangalia kasoro katika mfumo wa upumuaji. Je, ni kasoro zipi zinaweza kujitokeza katika mfumo wa upumuaji? Mwezi kama ni huwezesha kuathiriwa na kasoro zinazotokana na mtindo wa maisha au magonjwa. Miongoni mwa kasoro zinazoweza kuathiri mfumo wa upumuaji ni pamoja na pumu. Na kwa pumu ni husababishwa na hewa kuwa nyembamba na kuvimba, pia use kwenye njia za hewa kuwa mwingi, hivyo sababisha ugumu katika upumuaji. Dalili za pumu. Moja ni kupumua kwa shida kunakoambatana na sauti ya mluzi. Ya pili ni kubana na kuumwa na kifua au mbavu. Na tatu kwamba ni pumzi kubana, kukohoa sana hasa nyakati za usiku na asubuhi. Tangalia pia ni namna gani kuweza kuepuka ugonjwa huu wa pumu. Pumu ni hali ya kudumu ambayo haina tiba, lakini kuna njia za kumsaidia mgonjwa wa pumu kama ifuatavyo. Moja ni kwamba kuepuka vichochezi vya pumu, mfano chavua na manukato. Tunakwamba mtu anapokuwa kuzama manukato yenye harufu kali huweza kupelekea
kuweza kuugua pumu au kuweza kubanwa na pumu. Nyingine ni kupata matibabu ya kutuliza pumu mapema pindi dalili za awali zinapojitokeza. Pia njia nyingine kuweza kusaidia mgonjwa wa pumu pale anapokuwa na dalili za pumu, atakayeweza kupata matibabu kwa haraka ili kuweza kudhibiti ugonjwa huo wa pumu. Kasoro nyingine ni saratani ya mapafu. Saratani ya mapafu husababishwa na uvutaji wa hewa yenye kemikali au mionzi hatarishi ambayo hupelekea uvimbe kwenye mapafu. Dalili za saratani ya mapafu: moja ni kohozi cha muda mrefu; mbili, maumivu ya kifua wakati wa upumuaji au kukohoa; tatu, kikohozi kilichoambatana na damu; na nne ni kushindwa kupumua vizuri; na dalili ya tano tunasema kwamba ni sauti kuwa nzito na kukwaruza. Ni kwa namna gani za kuepuka ugonjwa huu wa saratani ya mapafu? Na kuepuka uvutaji wa sigara, na kama mtu alikuwa anavuta sigara huweza kupelekea kuweza kuugua saratani ya mapafu. Kwa tuepuke kuweza kuvuta sigara ili kuweza kujikinga na ugonjwa huu wa saratani ya mapafu. Nyingine ni kujenga nyumba za makazi mbali na viwanda au maeneo yenye madini ya uranium. Na kama pia tunashauriwa kuweza kujenga nyumba zetu mbali na viwanda. Sababu so, kama viwanda vile hutoa moshi ambao tunakuwa tunaovuta huweza kupelekea kuweza kutokea kwa saratani ya mapafu, na vile vile maeneo ya wanapochimba madini ya uranium. Pia kama madini hapo yanapelekea mtu kuweza kugua saratani ya mapafu kutokana na hewa anayovuta kutoka katika viwanda vile au katika maeneo yale ya madini. Tiba saratani ya mapafu hutegemea ni kwa kiasi gani mapafu yameathirika, na huweza kutibiwa kwa kufanya upasuaji kwa kutumia mionzi. Na kama saratani haina tiba, lakini saratani hii ya mapafu inategemeana kwa kiasi gani mapafu yameweza kuathirika, ndipo tutakupata tiba ya ugonjwa huu wa saratani. Kama umeweza kuathirika kwa muda mrefu, hii huweza kupelekea kushindwa kabisa kutokea na matibabu ya saratani ya mapafu. Lakini kama mapafu yameweza kuathirika kwa kiasi kidogo, huweza kufanyiwa upasuaji kwa njia ya mionzi na kuweza kupona ugonjwa huu wa saratani ya mapafu. Baada hapo tutaangalia zoezi tu kwa ufupi ambalo natukamilishia somo letu kwa siku ya leo na mada yetu ya mfumo wa upumuaji. Swali la kwanza linasema kwamba eleza umuhimu wa upumuaji kwa viumbe hai. Je, upumuaji una umuhimu gani kwa viumbe hai? Swali la pili linasema kwamba fafanua kasoro mbili za mfumo wa upumuaji na visababishi vyake. Na swali la tatu linasema kwamba fafanua tofauti tatu kati ya hewa inayoingia na hewa inayotoka nje ya mapafu. Na baada ya kufikia hapo, tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni. Purchase your tracks today.